kila wakati. Wachungaji wa uwa wana watumishi wa Mungu. Makanisa yanachomwa hatuna amani. Tuende wapi tuabudu kwa amani. Twateseka twaumizwa kila wakati. Wachungaji wa uwa wana watumishi wa Mungu. Makanisa yanachomwa hatuna amani. Tuende wapi tuabudu kwa amani. Majira sasa ya kujione baba. Majira sasa ya kujione baba. Na ndege wote kwenye viota vyao wakihitaji kupumzika leo. Majira sasa ya kujione baba. Majira sasa ya kujione mama. Na ndege wote kwenye viota vyao wakihitaji kupumzika leo. Mwokozi sasa yupo karibu, na majira yake yanatuonesha. Mwokozi sasa yupo karibu, na majira yake yanatuonesha. Aje aje aje, aje atuchukue. Ndege wote kwenye viota vyao wakihitaji kupumzika leo. Majira sasa ya kujione baba. Majira sasa ya kujione mama. Ndege wote kwenye viota vyao wakihitaji kupumzika sasa.
Ona wana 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 uchungu ndugu yangu. Watu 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 wengi wamepotea. Wanalia watu, wanalia hey hey. Shetani anawatesa, huruma sana. Wanalia watu, wanalia hey hey. Shetani anawatesa, huruma sana. Yeah.
wakati Yesu anaingia Yerusalemu, Wayahudi walitandika nguo zao. Wakati Yesu anaingia Yerusalemu, ilikuwa ni siku ya furaha. Wakati Yesu anaingia Yerusalemu, wakamfanyia mabaya Bwana, walimnenea uongo Yesu, wakamfanyia mabaya Bwana, wakamtesa Bwana bila huruma, wakamuua Yesu bila huruma, wakamtesa Bwana bila huruma, wakamuua Yesu bila huruma. Yeah.
ka kanga lonja lonja ka okosanga nejiwa miaka kiko okolewe ka kanga lonja lonja ka okosanga nejiwa miaka kiko okolewe ka kanga lonja lonja ka okosanga nejiwa miaka kiko okolewe kakanga lonja lonja ka okosanga nejiwa kasi mezi ibawa Sisi ni watoto wako, tulo inchokwa jina lako. Sisi ni
watoto wako tulokombolewa kwa damu yako. Sisi ni watoto wako tuloitwa kwa jina lako. Sisi ni watoto wako tulokombolewa kwa damu yako. La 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 la. Wewe ni Simba wa Yuta, wewe ni jiwe lililo hai, wewe ni mti wa uzima, wewe ni nguvu ya dunia. Wewe ni Simba wa Yuta, wewe ni jiwe lililo hai, wewe ni mti wa uzima, wewe ni nguvu ya dunia. Jehova choma moto. Wengine wanabudu magali. Vita ya Mungu na shetani ni kubwa. Wengine wanabudu mizimu. Ah. Lakini sisi tunaliabudu jina lako. Tunaliabudu jina lako. Lakini sisi tunalisifu jina lako. Tunalisifu jina lako Jehova. Bwana. Tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu wetu. Kwa mikononi mwako Baba Jehova watoto wako. Tuko mikononi mwako Baba. Tuko mezani mwako Baba, tunakula na kunywa Jehova. Oh, tusaidie Bwana. Oh, hallelujah. Come on.
waliambiwa wasige uke nyuma kwa kutosikia.
Hey, blessings to you. Wonderful, wonderful. I believe that the song has blessed you. I believe you are really blessed, lifted, and joy. Keep listening to it again and again and again. And make sure that you share this video. And I want to say that you need to be praying for this artist, this powerful, powerful, anointed men and women of God that releases themselves to sing songs from the Spirit that is blessing people around the world, that's even blessing you right now. So you need to keep praying for them. Keep praying for them. And anytime you hear that they have a conference or a concert close to you, or close to your city, close to your town, make sure you are there. Support their ministry. Get their tapes. Send them offering if you need to do that. Be a part of their life. Because I believe that God raises people with such great things to be able to bless humanity. And I also believe that humanity needs to be a part of that greatness, so that the same blessing that God gives to them will come to you and through you. Alright, so spend time, I repeat again, spend time in praying for such great people, the men and women of God that God is using when it comes to music. God has anointed, there's so much power in worship, there's so much power in praise, and there is so much power in positive and inspirational songs that minister to people, that speak life, songs that can take you out of pain, out of sorrows. You know, when you pray for such people, God empowers them the more to deliver more to you, to bless you, and to bless your destiny and your generation and people around you, your community, your nation, your whatever, to give you, put you to a greater height. So I'm glad for what you are doing, taking your time to really watch this video. Before I pray for you, I need to again introduce to you three things. Number one, I'm going to introduce to you my book. This book is Discover the Real You and Change Your World. Is a very powerful, powerful book. Great book. This book is going to bless you. You need to get this book. Discover the Real You and Change Your World. It's all over the world. You get copy for yourself.